waajabu mke ambaye si aeleweki. Kuanzia dakika hii Mungu anaenda kuingilia katikati na atawalainisha na mtakuwa huru na mtakuwa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine ambao hauna watoto ama uko na watoto ajabu ajabu, ukiwaambia waelewi. Natuma roho ya Mungu ndani ya watoto wako, wakakamatwa hiyo akili, wakawekwa laini, in the name of Jesus Christ. Ninasema kwa jina la Yesu Kristo, twende mpaka ngambo. Vile vile ulivyo, vile ulivyo, hawakuwa na nafasi ya kujitayarisha matayarisho, matayarisho mengine, ilikuwa tu ni kuendea kuingia katika mboti. Ulichoitwa utakipata kwa jina la Yesu Kristo. Ulichoumbiwa utakiishi kwa jina la Yesu Kristo. Ulichoitiwa utakiishi kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ilikuwa jioni, walipotaka kwenda akawaacha waende peke yao. Yesu akaenda kwa mlima kwanza kuomba. Kuna wakati Yesu anajifanya kana kwamba hakuoni. Hakuingia kwenye mtubwi. Cha ajabu, aliposema twende mpaka ngambo, yeye alikuwamo. Amesema twende mpaka ngambo, lakini wakati wanaenda haendi. Akangoja waende, lakini hawakufanya nini? Hawakuenda. Walipotaka kwenda akawaacha wakaenda peke yao. Mungu wakati mwingine anakuongoza uende. Anataka ajue unaweza kwenda kwa uamuzi wake. Are you spiritual grown up such that mambo yakatokea hautakosa la kufanya? Kama leo hii mambo yanatokea. And I know my children, nimewalea, nimekuwa na walea na wafunza. Mpaka sasa hivi unaendelea kujazwa na utukufu wa mbinguni wa Mungu. Kuna wakati ambao Mungu anakuongoza. Anakuongoza uende. Are you mature enough to know that when he says, even if he is not there physically, he is there with you? When he says, do you have that faith to know and to know it is him who has said? Kuwa amesema enda, hivyo chako ni kutii na kwenda. Do you have that faith? Walipokuwa wanakwenda mpaka ngambo, kukatokea upepo hapo katikati. Wakawa wanarushwa juu, wanarushwa chini. Wakati wanamanga-manga, wajui wafanye nini, wamechanganyikiwa. Wengi wakasahau kuomba, wakaanza kupiga duru. Na many times watu wakati wamenafikia katika hali ya vita, watu wengi ulemewa na kuomba na ushindwa na kuomba, pasipo kujua kuwa sala ni ya muhimu sana. Wanasahau na husahau. Wakawa na mwangamanga pale, wanapiga duru tu, wanasema tutakufa, tutakufa. Mungu Bwana ametuambia, Yesu Bwana ametuambia twende mpaka ngambo. Kumbe hata alikuwa anataka kutumalizia hapa, hata yeye hajaenda na sisi. Na najua kwa sababu ya yale yanaendelea katika inchi, katika ulimwengu, wengi wanawaza vile vile. Wengi wanawaza, na hata wamewaza mabaya. Bona jamaa ametuambia tuvuke mpaka ngambo, na sasa hayumo. Ametusakizia tu. Ametusakizia, ona upepo. Amekutumia upepo. Yesu ndiye ametoa hiyo amri. Lakini hapa wakakutana na ngumu wa maisha. Na leo kuna watu wanamlaumu Mungu kwa sababu wanapambana na maisha kana kwamba wako peke yao. Najua kuna wewe ambao unamlaumu Mungu, ambao unapambana na maisha, unaona ni kama uko peke yako. Hauko peke yako.
Hausikii sauti yake tena. Unaomba lakini hausikii. Mbona jamaa ametuacha? Unaanza kuanza kama wao. Yesu amewafuata. Yesu anakufuata. Haja kuacha na hata wewe kuacha. Amesema sitawaacha kama yatima. Yesu amewafuata, namuona Yesu anakufuata katika biashara yako, namuona Yesu anakufuata katika nyumba yako, katika familia yako, anakufuata katika kazi yako, katika watoto wako, katika maisha yako. Yesu ako nawe na natangaza hakuna kitu ambacho kitakutenganisha naye, maana amesema enendeni ulimwenguni wote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nami nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari, sitawaacha kama yatima, asema Bwana. Hakuna wakati amekuacha kama yatima. Hakuna wakati amekuacha hata sekunde moja. Mungu yuko nawe kiasi ambacho hata uwezi ukagairi. Maana yeye ni Mungu. Akisema ndio amesema. Akisema la amesema. Pokea kibali cha Mungu. Pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu yuko nawe katika kazi yako, katika roho yako, katika biashara yako, katika maisha yako, katika kesho yako, katika ofisi yako, kuwasaidia kuvuka, kuwasaidia kukuvusha, kukusaidia kuvuka, kukusaidia kutajirika, kuinuliwa, kubarikiwa. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Wakamwona anatembea na kunja, wakaangalia ni nani huyu jamani? Ni kivuli? Ni mzuka? Kumbe ni Yesu. Many times Yesu anatukujia, tunakosa kuwa tunaweza mtambua. Tunakuwa hatumtambui kwa sababu ni kama hatujui, hatuelewi na hatujui tufanye nini na tuishi kivipi. Yesu amekuja anatembea juu ya maji. Akawaambia jamani, kwa nini mliona shaka mioyoni mwenu? Kumbe mateso inaweza kuja kwa watu kwa sababu ya shaka ambao wameiona. Nawe kama umeona shaka, usione tena, wachana na shaka na usonge mbele. Kama umeona shaka, usione shaka tena. Na kama hautaona shaka tena, nawe utaona mema ya Mungu milele kwa jina la Yesu Kristo. Petro akamwambia mwanaume, kama wewe ndiwe yeye aliyetuambia twende mpaka ngambo, tuvuke mpaka ngambo, hebu nami niambie nije, nami nitakuja. Na mimi mwalimu, sasa kama unataka nitembee juu ya maji, niambie sasa. Huyu mwanaume Peter ni mwanaume wa kipekee sana. Akamwambia, niambie. Yesu akamwambia, piga hatua uje. Petro akaanza kutembea juu ya maji. Petro akatembea kama vile mtu utembea katika sakafu. Nami ninatamka leo, yale mawimbi yaliyotokea kwenye maisha, kwenye familia, kwenye biashara yako, kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ofisi yako, hautatazama tena, hayatakukaribia tena kwa jina kuu la Yesu Kristo. Utatembea juu ya mawimbi hayo, utatembea juu ya shida hiyo in the name of Jesus Christ, na hautazama tena kwa jina la Yesu Kristo. Haya nakwambia ni kwa sababu maisha yako yamepangwa na Mungu ili yawe jinsi yalivyo. Waambie umenilowanisha lakini sitoke. Usiwe mtu wa kukata kauli sote. Usiwe mtu wa kufa moyo. Kuwa mtu wa kwenda mpaka mwisho. Kuvuka mpaka ngambo ile nyingine. I need a person who is saying I'm not quitting. Kama minguna, I'm not boarding, not board. Usikumbali vita kwa jina la Yesu Kristo. Ingekuwa ni maombi ya kuombewa sabuni, ingekuwa ni maombi ya kuombewa jiwe, kifangio, ingekuwa mambo yingine. Anajua kuna watu wanadaganywa na fangio, mawe, hata wanaambiwa ni ya kungoa Goliathi, bado sijui kama umempata baada ya kumtafuta kwa muda. Lakini nimekuja kwako leo hii nikukumbushe kuwa unakwenda na tunakwenda wote mpaka ngambo, na upepo ukivuma
atatokea aliye wazamu ya tatu aitwaye Bwana wa mabwana aliye mfalme wa falme, na atawashindania, atatushindania, atatushika mkono mpaka mwisho. Kazi yetu ni twende in Jesus name. Ibrahimu alizaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo na Esau. Yakobo alikuwa na watoto ama wana 12. Wa 11 alikuwa Yusufu na wa 12 alikuwa Benyamini. Walikwenda mpaka Misri, akawaita pamoja ili awabariki. Mtoto mmoja anawekwa mkono kichwa, mwingine anawekelewa mtoto kichwa. Kichwani mwake abarikiwe. Lakini Yusufu akawa amepanga yule wa kubarikiwa baraka nyingi kwa mkono wa kuume ni Manase, na yule wa kubarikiwa chache ni Efraim. Lakini Mungu alikuwa amepanga lazima Efraim abarikiwe. Na wakati alimpanga mikono akamgeuza hivi, akamuuliza bona umewekelea Efraim mkono ule unastahili kuwekelea Manase? Akamwambia hivyo ndivyo inataka. Nami natangaza kwa jina la Yesu Kristo, wengi hawadhani na wakusudi wewe ubarikiwe. Mungu anaenda kukubariki hata washangae kwa jina la kula Yesu Kristo. Kwa hivyo alipomaliza akaanza na kuwabariki wajukuu. Baada ya kubariki Simon, Ruben, Juda, Simeon, Isakar, baada ya kuwabariki wote, hasa akawaanza kuwabariki wajukuu. Na pale alipokuwa, baada ya Yusufu kuwa ameuzwa na nduguze, na sasa kwa pale baba yake amempelekea baraka mpaka pale, ambaye mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Manase na wa pili alikuwa anaitwa Efraim. Jina lake baada ya Yusufu kuwa ameuzwa na nduguze, amewekwa katika shimo, amezigirwa amesingiziwa kumbaka, you know, mke wa Potifeli. Mambasi amewekwa katika shimo ambao ndio ilikuanga jela, na amefungiwa pale. Lakini katika inji iliyokuwa ambao haikuwa ya si yao, inji ambao ilikuwa ya jirani, akaoa mke Misri, akazaa mtoto wake wa kwanza. Maana yake Mungu amenisaulisha maumivu yangu, nami ninaamuru ukapate Manase katika maisha yako, akakusaulishe maumivu ambao umepitia kwa jina la Yesu Kristo. Manase azaliwe katika familia zenu kwa jina la Yesu Kristo, muweze kusahau mateso na mashida. Alipozaa mtoto wake wa pili akamwita Efraimu. Efraimu maana yake nimezaa matunda hata katika nchi ya ugeni. Na mimi naamuru uzae matunda hata mahali wasipo, you know, wanapokuchukia kwa jina la Yesu Kristo, popote pale pale ambapo wanadhani ustahili kupata kitu ukiwa pale. I decree and I declare vita ambavyo wameinua iwangeukie wao wenyewe, bali wewe usikae fikiriwa na vita kwa jina la Yesu Kristo. Mzee Yakobo akaanza kubariki wajukuu. Cha kushangaza ni kuwa alipindisha mikono akambariki Efraimu badala ya kubariki Manase. Alikuwa anapaswa kubariki mzaliwa wa kwanza, lakini alipokuwa akibariki aliweka mkono wake kwa Efraimu. Yusufu akamtoa akamwambia anabariki yule ambaye sie, umekosea kubariki. Mzee Yakobo akasema ninaelewa. Kuna watu wanafikiria unabarikiwa kwa bahati mbaya. Kuna watu wanabarikiwa wanadhani umeinuliwa kwa bahati mbaya. Kuna watu wanawaza kuwa uko juu lakini upaswi kuwa juu. Lakini nataka leo hii ujue kuwa umebarikiwa kihalali kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ni Genesis 48 verse 13 to 22. Ile ya Yesu ilikuwa Luka 8. Yusufu akamwambia, Genesis 48:13 to 22 verse 18. Yusufu akamwambia babaye, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza. Weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa.
Wewe Yakobo aliona hatima ya Manase akiwa mtoto, atakuwa mkuu. Tayari Manase akiwa mtoto, amejulikana atakuwa mkuu. Hatima ujulikana hata mtu akiwa mtoto. Hata mtu za zingine akiwa, I think, akiwa hajazaliwa. Maana Yeremia 1:5 alijua, alimbariki, akajua yeye atakuwa nabii hata kabla hajazaliwa Yeremia. Luka 1:15 anasema kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tuboni mwa mamaye. Kumbe Roho Mtakatifu unapaswa kujazwa, na ulipaswa kujazwa kama au kujazwa hata kabla hujatoka tuboni mwa mama yako. Destiny is known before you are born. Inakuwaje umepangiwa kuwa fulani na unakosa kuwa? Kuna watu ambao wamepangiwa kuwa kubwa, maana kama Yusufu hapa anasema yeye naye atakuwa mkuu. Yeye naye atakuwa taifa. Kwa hivyo Yusufu anasema Manase atakuwa taifa hata kama hata mwekelea mkono. Atakuwa mkuu hata kabla hata mwekelea mkono. Lakini nini inafanya mtu ambaye amenenewa kuwa mkuu, ameumbwa kuwa mkuu, anakosa kuwa mkuu? Hiyo ndio ninayoongelelea leo. Kila mtu ako na maisha aliyopangiwa na Mungu. Inawezekana kuwa umepangwa kuwa mkuu na ukosa kuwa mkuu. Hiki ndicho huitwa kifo kabla ya wakati. Hii ndio inaitwa premature death. Natangaza kuwa hafi mtu mpaka kazi imalizike, in the name of Jesus Christ. Anayekutakia kufa ndiye atakayekufa na uachwe uhuru kwa jina la Kristo. Hivyo kila mtu ana kakiwango fulani kawivu. Ukimuona mtu anafanikiwa, unasikia kawivu fulani. Akivaa nguo nzuri unasikia kawivu fulani. Amejenga, amenunua gari nzuri, utasikia, you know, gauni gani hii? Nguo mbaya hii, degree fake. Na mtu hata aje hiki akajanga darasani, utasikia wakisema hii ni degree fake, ni mbovu hata.